Umetujia kwa kheri, mwezi mwema wa imani, tunakuomba ghafari. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Karibuni kwenye kipindi kipya Hamasatul Khair, minongono ya kheri. Minongono ni maneno yanayozungumza kwa siri. Tumeyakusudia hivyo kwa kuwa yana kheri nyingi na yana mambo mengi mazuri ambayo anastahiki kuyasikiliza na kufaidika nayo kila mwanadamu, wala sio Muislamu peke yake. Minongono hii ya kheri ni herufu zenye kuhisabika, au kwa lugha nyingine ni maneno machache yenye madakika machache bila ya kukuchosha. Lakini twalenga kujenga imani yako, kubadilisha fikra zako, kufikiria vizuri, yani kukuza kipaji chako cha maarifa, na hata kuhamasisha yani nafsi yako uweze kufanya khairi. Umma wetu leo una haja sana ya kuweza kupewa yale ambayo yataweza kuregesha imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dunya tunoishi, ulimwengu tunoishi leo, taghat yani umefinika wanadamu kwa maddiyat, kutokana na mapambo yake na starehe zake. Fad-dunya mataa, dunia ni starehe. Starehe hii haifai mwanadamu ighilibu na kukumbuka akhera yake, ambapo ndipo penye starehe za kiuhakika na milele. Lakini ma'al asafi shadid, dunia imemghilibu mwanadamu kiasi cha kwamba akhera ameipa mgongo na hata haikumbuki. Muulize Muislamu wa leo, katika itikadi yake utaipata ina kasoro, katika ibada zake utapata mapungufu, katika akhlaq zake utapata yana mapungufu. Tunataka kuwaregesha Waislamu, sisi wenyewe sote pamoja na wenzetu na Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, katika njia iliyokuwa sawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia hii minongono ya kheri, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Karibuni wa jazakumullahu khairu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.